Hello guys, mambo vipi, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mwako kwanza, usikie sauti mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo nitaonyesha namna kutengeneza tambi za sausage. Kama mnavyoona hapo, nitaanza nteka maji jikoni, yakishapata moto ndio nitaekea tambi. Na tambi nilizotumia leo ni hizi za Santa Lucia, lakini unaweza kutumia tambi zozote ambazo uko nazo kufanya recipe hii. Baada hapo nitaweka tu hapo, sitazikata, lakini kama unapendelea pia kukatakata tambi zako unaweza kuzikata. Recipe zingine tofauti pia nakataga, lakini za leo sijakata. Niliweka tu kwa hapo juu maji kwa sababu yalikuwa ni ya moto, zita kama anguka tu zenyewe. Baada hapo nitaweka kijiko kimoja cha mafuta ya nazi. Haya ni mafuta ambayo nimetengeneza. Nitawekeni link hapo juu, kama unapenda unaweza kwenda kuiangalia na kwenye description box. Baada ya hapo nitaweka na chumvi kidogo, afu nitaacha zilainike kidogo. Jitahidi zisilainike sana, zikaorojeka, zilainike tu kidogo. Zikishalainika kidogo kama hivyo, maana bado tutaenda tutaziunga, tutazipika tena. Ndio maana naambieni kwamba zisilainike sana. Kinachofuata utaepua hiyo sufuria, utamwaga maji, utaweka labda kwenye drainer. Maji yatoke, zibaki tambi zenyewe. Na wakati unasubiria hivyo unaweza kumwagia, ukishatoa hayo maji unaweza kumwagia maji ya baridi kwa juu ili zistop kuendelea kuiva. Baada hapo kwenye sufuria tena utaweka kijiko kimoja ama viwili vya mafuta, na mimi tena nimetumia mafuta ya nazi. Baada hapo nitaweka na sausage. Hizi sausage mafuta yamepata moto na nimeweka sausage, kwa unakuwa unazigeuza tu. Utazigeuza tu, so utazikaanga sana kidogo, utazigeuza alafu utaziepua. Ukiziepua pale, umeshaziepua tu, utazikatakata vipande. Pale zikiwa bado ni za moto utakatakata vipande, afu utaziweka pembeni kwa ajili ya kutumia baadaye. Baada hapo sasa kwenye sufuria utaongezea, utaweka sasa vitunguu kwa ajili ya kuanza kuunga sasa zile tambi. Utaweka vitunguu maji. Utaacha vijikange vizuri mpaka pale vitakapolainika. Afu utaweka kitunguu saumu pamoja, hii ni paste ya kitunguu saumu na tangawizi. Ina rangi hiyo kwa sababu nimeisaga pamoja na maganda yake. Yaani vile vitunguu saumu vidogo nimeweka tu vyote kwenye blender, nikavisaga na maganda, nisikutoe maganda. Maana mimi ina rangi hiyo, ambao hamna shida, unaweza kusaga peke yako ukatoa maganda. Hamna shida. Utachanganya vizuri, utaweka na nyanya ya kusaga. Hizo ni nyanya kama tatu za kusaga ambazo nimeisaga na blender unaweka. Zikianza kuchemka nyanya, utaweka tomato paste, nyanya ya kopo. Umeona, kijiko kimoja tu cha chakula kitatosha. Utachanganya vizuri na utaiacha ichemke kama dakika moja tu. Baada hapo utaweka viungo, na viungo nitakavyotumia leo ni viwili tu. Nitatumia binzari ya manjano pamoja na paprika, na yenyewe nimeweka kama kijiko kidogo cha chai zote, na chumvi nimeweka kwa ajili ya ladha. Alafu nitaweka na zile vipande vya sausage sasa. Tachanganya vizuri. Baada ya kuchanganya hapo vizuri, utaweka na hoho. Sijatumia carrot, unatumia hoho. Kama nikaweka muda huu manake zitalainika tu. Baada ya hapo unaweza ukaongezea maji wakati huu, inategemea na wingi wa tambi zako. Unaweza ukaongezea maji ukafunikia, uache sasa ladha zijichanganye vizuri, zile za sausage, za hoho, za spices ulizoweka zichanganyike vizuri. Baada hapo sasa ndio utachukua zile tambi ambazo ulikuwa umeshazitoa maji, utaeka kwenye ile sosi ya sausage. Baada hapo taratibu utaanza kuchanganya.
Baada ya muda ukishachanganya vizuri utafunikia. Utafunikia ili ziive kidogo tu tena kama kwa muda wa dakika 3 utazifunikia, baada hapo utafunua. Ukishafunua utageuza tena vizuri. Na tambi zako zinakuwa ziko tayari. Huu ni mlo wa faster, mlo mzuri. Nina recipes zingine tofauti za tambi ambazo nitawekeni playlist hapo juu, unaweza kaenda ukaangalia. Baada hapo utaipua, utasave chakula chako na juisi na soda, vivyo vile unavyopenda. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda tafadhali usisahau kulike. Kama una swali lolote, comment hapo chini. Kama ni mgeni, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele pembeni ya subscribe button. Itakupa ujumbe mfupi kila tunapo upload videos. Kama kawaida, tukutana tena wiki ijayo. Bye bye.